na hawa jamaa wa maandamano wamezoea tabia mbaya, walilete fujo mpaka Moi akawapatia cooperation, wakakuja wakasumbua mzee Kibaki mpaka Kibaki akawapatia msomokate, wakakuja wakasukuma Uhuru wakamzungusha mpaka wakamweka kwa handshake. Mimi nawatangazia mapema mchana, hii serikali ya mahasla, hapa hakuna handshake, hapa hakuna nusumukate. Ni kweli ama si kweli? Situwaambie mapema wawache kujisumbua, wawache maandamano, hata wafanye maandamano kiasi gani, mambo ya nusumukate na handshake hakuna. Kama nyinyi wananchi simulimaliza hiyo kazi, wananchi tarehe 9 kama leo, tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita, kama siku kama leo, hawa wananchi waliamka mapema, wakaenda wakapiga foleni, wakamaliza ya MCA, wakamaliza ya wabunge, wakamaliza ya maseneta, wakamaliza ya magavana, wakamaliza kura ya rais. Kuna yenye mulipakisha? Simulimalizana na hiyo kazi? So mimi nataka niwatangazie wale watu wa maandamano, hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita, siku kama ya leo. Ile kazi sasa iko ni kupanga ya mama mboga, ni kupanga ya hao maasla, ni kupanga hao vijana watafanya kazi namna gani. Mradi kama hii affordable housing, mradi kama ile ya county aggregation and industrial park, mambo ya maji kama hii ya Gishugu, mambo ya stima, mambo ya kupanga ajira ya hawa. Hiyo ndio kazi imebaki, na kazi ingine ni ya kilimo, kuzalisha chakula tuweze kuondoa njaa. Maneno hiyo ingine, kazi ya viongozi imekwisha. Bado kuna kazi ya viongozi mnataka kupatiana? Mungu na kazi ingine ya kupatia mtu? Mungu na kazi ingine ya kupatia mtu? Ile kazi ingine kidogo imebaki ni kuhakikisha kwamba mzee akitenda wili tumeweka kwa wili baro mpaka Bondo.